No, no, guys, one more time. 1:1:1:2:1:3. Loud enough, I can't hear you. Category number 1. Zoomers. Category number 2. Spikers. Inara guys, category number 3. Spikers. One more time, category number 1. Zoomers. One more time, category number 1. Zoomers. Category number 2. Spikers. At the speakers. Spikers. Spikers. Category number 3. Springers. After this, nataka ujijue, am I a zoomer, a spiker, or a spring? Spring. So, eh? Inara guys, so, eh? Inara guys, so, eh? Kama unajua mwenzako, loka yake inakaa karibu na dirisha ama karibu na mlango. Yeye ni nani? Spiker. Mwambie wacha uspiker. Wacha uspiker. Kama unajua mwenzako, anakuambianga ako na boyfriend. Mwambie wacha nini? Wacha uspiker. Mwambie wacha uspiker. Wacha uspiker. Si unamjua? Wacha si unamjua? Hebu mwambie mtaachana tu. Mtaachana tu. Mtaachana tu. Inara gaso, eh? Kama unajua mwenzako anasemanga hesabu ni ngumu, chemistry ni ngumu, mwambie wacha uspringa. Wacha uspringa. Eh, niko na swali by the way, niko na swali. Niko na swali? Uliza. Monday to Friday. Citizen TV. Kutoka saa 1:30 mpaka saa 3. Ni kipindi gani huo inashika? Sultana. Kama umesema ni Sultana jiweke spika, ulijulia wapi mjuaji? Wewe tulisema masomo ina nini? Wewe tulisema masomo ina nini? Napenda session yangu sana kuliko boys. Like our principal aliniambia utakuja Inoro guys. Nilisema kama ingia. Lakini kiana kama nikipigwa na principal kama agome na nasema guys. Kulikosa tu shule ya wasichana ningeenda. Juu nilikuja kujua wasichana nikiwaongelesha wanapenda session yangu. Lakini kiangalesha vijana. Shida. Nikajiuliza kwa nini wasichana wananipenda mimi? Nikiangalesha wasichana, by the way hata saa hizi tunakuanga aje, ka session tunakuanga aje, tunatekanga na wasichana and then tunakuwa serious. Tunateka na wasichana and then tunakuwa serious. Si hata wewe unaona? Tunateka and then tunakuwa serious, tunaandika notes, ni kweli? Niliona hiyo. Lakini kienda shule ya boys. Like Dome boys, but Dome boys were different yesterday. Nikienda shule ya boys, kakurukana kuanga aje, ka session kanakuanga hivi. Unaongea, unaona wamekuangalia. Ni kama hakuna kitu unasema. Lakini because I'm a psychologist, nikafanya research, nikajiuliza kwa nini wasichana nikienda kuongelesha wasichana, wasichana wanapenda session yangu, lakini nikiongelesha vijana ni kama hawaelewi. So I went to the school of psychology. Nikakutana na wasate Ndiori, ikaniambia aje, wasichana si ati wananipenda, hapana. Wasichana wanapenda session yangu because Mungu amebariki wasichana na kitu inaitwa emotions. Wasichana barikiwa na Mungu na emotions. Vijana on the other hand, wamebarikiwa na Mungu na kitu inaitwa logic. Na? For example, nikienda shule ya wasichana niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikapata accident. Nasikia wasichana wanasema, "Jesus, my God, my God." Lakini nikienda shule ya vijana, boys niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikapata accident. Nasikia vijana wamekuuliza, "Na huku kufa?" So this day, by the way, it's a God given gift. Niko mechangalia baba yako ama aniko, akiwa ametoka katoto kadogo ka America na dia. Baba yako kanalia nii. Tunasikia baba yako anasikia ukambia nyamaza si kweli. Lakini mama yako si no. It's a God given gift. But I tell you this. This day I was invited at this your girl's school. It was my 20th school. How was tena wakati nilikuwa na waongelesha walikuwa the whole school. Walipenda session yangu. Walinifanya ni feel as if the best speaker in the country. Na mimi nikawaambia wasichana, if you have a burning question, if you have a burning question, or else you need my books, panga line hapo kuja ukiniuliza. Wasichana wakakuja wakiniambia, "Kennedy, niko na hii shida, niko na hii shida, niko na hii shida." Wasichana nyinyi mnakuwa na mashida mingi. Kasere kamoja ka form 2, akakuja akakiwa ka mwisho. Nikawa kalikuwa kanajua mashida kubwa sana. Akakuja akaniambia, "Hi Kennedy, nzuri sana." Akaniambia, "Niko na shida." Akauliza, "Shida gani?"
Aniambia Kennedy before nikwambie shida yangu. Promise me hautaiambia mtu. Hiyo imeenda. Nikakambia wewe niambie shida yako, mimi sitaiambia mtu. And then Kastela kakaniambia, Kennedy promise me nikikwambia shida yangu, hautanibeba kwa ubaya. Nikajua haka the next week ataniambia, Kennedy promise me hautaiambia mtu kashit kenda. Nikakambia wewe sema shida yako sasa. Kastela kakaniambia, Kennedy shida yangu ni mwalimu wa hesabu, chemistry, geography, siali, wakiwa kwa darasa, najaribiki kukua attentive. Lakini kwa akili yangu, naonanga tu picha ya boyfriend. Sikana fanto? Hebu ambia mwenzako usifanto, mwalimu akiwa kwa darasa. Sikana fanto, mwalimu akiwa kwa darasa. Sikasama aje pia ta? Pia ta, tunasikizana? Yes, pia ta? Attentive. Number three, and the last one. Kama unataka kuelewa vitu vingi mwalimu akiwa kwa darasa, Pick some key points. Mwalimu akiwa kwa darasa, kama unataka kuelewa vitu vingi, pick some key points. Ate? Pick. Ama unasikia pick? Pick. My voice ndio iko na shida. Please bear with me. Pick some key points. I'm still feeling pain pia mimi. Pick some key points. Nilikuja kujua number one, mwanafunzi mwalimu akiwa kwa darasa akiweza andika something small, some key points hapa tu kwa margin. Mwalimu aki explain point, unaandika hapa. Wakati utakuwa unafanya revision, itakukumbusha venye mwalimu alikuwa anasema. Ukifanya revision itakuwa rahisi. Number two, nilikuja kujua huwezi andika kitu yenye hujasikia. Ni ukweli? Huwezi andika kitu yenye hujasikia, so itakufanya ukuwe more attentive. More? Number three, huwezi andika na ulale. Nilikuwa mobile girls akaniambia, wewe hujui kuna wenye wanaandika wakiwa wamelala. Unless you are a magician. Wewe. Barabara ya kwanza ya kupita? Lesson time. Barabara ya kwanza? Lesson time. I can't hear you. Barabara ya kwanza? Lesson time. Ili walewe vitu mingi, number one? Be prepared for the lesson. I can't hear you. Be prepared for the lesson. Number two? Yeah, number three? Pick some key points. Wacha tuangalie barabara ya pili. How to do revision. Hebu andika hapo. How to do revision. Nataka kuonesha wenye form 1 wanafanyanga nini? Wanaibanga. Wenye form 2 wanaibanga. Wenye form 3 wanaibanga. Na wenye form 4 saa hizi wanaiba. Sawa? Sio pia mekwapi? Mwana unaipanga aje wakiwa shule? Mwana unaipanga hivi. Amekuja shule kufanya nini? Nisome, nipite, nende university. No. Nisome, nipite, nende university. One more time, we know the guys. Nisome, nipite, nende university. How did that? Nisome, nipite, nende university. By the way, ukitoka hapa kama unataka kujua naongea ukweli, ende uangibie class ya moja ya form 1. Mwambie form 1. Form 1 kama unataka kwenda university, inua mkono tu. Form 1 kwa nini? Lakini enda form 2. Form 2, kama unataka kwenda university, inua mkono juu, atakwambia wewe umeenda university kwanza. Jangalia form 2 anaitanga hivi wakati shule, sio na kazi. Form 2 anaitanga hivi, amekuja shule kwa nini? Nisome nipite. Basi inaenda wapi? Sikakuliwa na ujuaji, si kweli? Nataka tuseme kwa nguvu, form 2 acha ujuaji. Form 2 acha ujuaji. Amesema graph ni jore, anaibanga aje? Akikone ino, reo lake kire mewe. Kama ni masomo? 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 K
unayote please ende utumie that revision technique utaona grade yako itaanza kuja tuko pamoja tuko pamoja ambie mwenzako be confident be confident one more time ambie mwenzako be confident be confident Madam, okay, I want to say thank you. For real, give you this. This formula will work. Who is with me? Me, I believe that this formula is going to work. And but we say everything you do first, put God first, as you said. And you'll prosper. We want to say thank you. You are welcome again and again. Thank you.